Na mtazamaji, watu wawili wamefariki kwenye ajali mbili mbalimbali za barabarani katika eneo la Munuka, kaunti ya Machakos. Dereva wa lori alifariki papo hapo baada ya lori hilo kugongana ana kwa ana na lori lingine katika kituo cha mafuta cha Munuka, Rubi. Malori hayo mawili yalishika moto na kuteketea. Lori moja lilikuwa likitoka baada ya kumgonga mpita njia kabla ya ajali hiyo. Mpita njia huyo aliyekuwa na umri wa miaka 35 alifariki papo hapo baada ya kugongwa na lori hilo katika kituo cha Susu. Hivi tunapoongea, driver mmoja wa bodaboda amelazwa katika hospitali kuu ya Machakos level 5 akiwa amechomeka kutoka kwa mapaja yake mpaka nyayo zake. Na pia katika FH kuna watu ambao wamekufa kifo cha uchungu. Tunahofia ni mmoja ama wawili, kwa sababu bado askari wanafanya uchunguzi. Miili ambayo tumetoa ilikuwa ni vipande vipande na mabaki ya miili. Kwa hivyo tunahofia ni mmoja ama wawili ambao wamekufa kifo cha uchungu kutokana na moto ambao umewaka, na ikawa hatuwezi okoa kwa sababu moto ulikuwa umetuzidi. Tuko na ujumbe ile tumeconfirm, hatujaingia hospitali tuangalie. Tuko na mmoja yule ameaga upande wa Grokon, na tuna huyu alichomeka kabisa, huyu driver wa kanda, na wale wengine bado hatujaconfirm. Polisi wanaendelea na kufanya uchunguzi ili tujue kama kuna wengine walikuwa ndani ya hiyo gari ama kuna wengine walipata ajali, kama wale walikuwa kwa motorbike, kama walipata ajali wakakufa ama wako hai. Kufikia hapo hatuwezi kusema ni wangapi, lakini tunajua wawili waliagamia kabisa.